kutokana na hali ya mvua kipindi kilichopita, na ndugu zetu wa TARURA imefika mahali bajeti yao ikazidiwa. Lakini kupitia mwaka huu wa fedha wa serikali tulionao, tunaamini kuna barabara tayari zimeanza kushughulikiwa na tunakwenda kushughulikia barabara zote ili kuondoa changamoto kwenu ninyi wananchi, ili hata muweze kusafirisha mazao yenu kwa urahisi. Lakini serikali kwa kutambua umuhimu wa wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo, hususani kwenye mambo ya barabara, imeendelea kujipambanua kwa kutoa maelekezo ya wananchi kuunda vikundi ambavyo vitakuwa vinahudumia kufanya maboresho katika barabara zetu baada ya kutengenezwa. Kwa mfano, maeneo ambayo ni korofi, kufungua mitaro, kama imetengeneza mashimo, kuweza kufukia mashimo. Lakini vikundi hivyo vitakuwa vinapewa fedha kulingana na bajeti ambayo imewekwa. Hivyo ni wakati sasa wa kuchangamka na fursa hizo, muweze kuonana na maafisa maendeleo wenu wa kata ili mkapate kusajiliwa na muweze kunufaika na huduma hizo. Na ninawaomba, shughuli za maendeleo zinapokuja kwenye maeneo yetu, ndugu wananchi, ninyi muwe mstari wa mbele kusimamia pia shughuli hizo. Ukiona kuna ubadhirifu wowote unafanyika, tunaombeni muweze kutoa taarifa ili fedha zilizokusudiwa na serikali kwa ajili ya kuwaleteni maendeleo ziweze kuwaletea maendeleo. Sio unakutana na mtu mnafanya ujenzi wa shule, mtu anaiba sementi, anaiba nondo, anakuletea wewe umuhifadhie wakati anatafuta mteja na wewe unakubali. Ukikutana na jambo kama hilo, toa taarifa mara moja kwenye uongozi, na viongozi mkipewa taarifa hizo mzishughulikie, kwa sababu jukumu la kuijenga nchi yetu ni la kwetu sisi wenyewe. Fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya maendeleo ni lazima tuzisimamie. Nimeona viongozi wa chama mko hapa, na ninyi kwa sababu ndio wasimamizi wa utekelezaji wa ilani. Chama cha Mapinduzi kiliingia mkataba na wananchi kwa kupitia ilani yake 25-30, na ninyi pia muwe sehemu ya kuisimamia kwa kukemea yale ambayo mnaona hayafai, kwa sababu serikali inatoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Ndugu wananchi, nitambua katika swala zima la miundombinu kwa wenzetu wa TANROADS, barabara hii pale kona Sigino Darajani kumekuwa na changamoto kubwa. Ndugu zetu wa TANROADS wamekwisha kuandikia changamoto hiyo. Tunatazamia, kwa sababu ili kunyoosha eneo lile kuna watu wanatakiwa kufidiwa, kuna nguzo zinatakiwa kuhamishwa. Kwa hiyo ili kunyoosha eneo lile kuna uhitaji wa shilingi bilioni 1. Wenzetu wa TARURA wamekwisha kuomba, na tunaamini ndani ya mwaka wa fedha huu mpya wa serikali, fedha hizo zikipatikana, changamoto hiyo itakwenda kutatuliwa. Ndugu wananchi, kuendelea kufuatilia changamoto zenu, ninatambua kwenye barabara hii ya TANROADS kuelekea kwenye shule yetu shikizi pana uhitaji wa zebra. Nimekwisha kufanya mazungumzo na meneja wa TANROADS mkoa, ameniambia nasubiri mifumo tu ifunguke. Kwa hiyo mapema mifumo ikifunguka, zebra itakwenda kupatikana kwenye maeneo yetu na ninyi mtaondokana na changamoto hiyo. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo sawa, sio? Kwa hiyo ndugu wananchi, ninatambua kuna changamoto. Ndugu zetu wenye viti hawa siku hizi hawana mihuri, lakini kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu hakuna kifungu chochote cha sheria kinachoelekeza mwenyekiti kumiliki mihuri. Mmiliki wa muhuri ni mtendaji aliyopo katika eneo. Hivyo kwa maelekezo yaliyotolewa na serikali kwa kupitia mkurugenzi wa halmashauri, ametoa maelekezo watendaji wote kuhamia kwenye maeneo yao ya majukumu, ili wananchi wanapokuwa na uhitaji wa kupata vibali vya mifugo yao pindi wanapotaka kwenda kwenye minada, pasiwe na changamoto, waweze kupata vibali hivyo kwa wakati. Hii inatokana na watu ambao sio waadilifu, wanachonga mihuri bandia na mara pengine wanafanya maandishi ya vibali
na mifugo wakati mwingine ni ya uwizi. Hivyo nitoe rai kwa wenye viti wetu wa serikali, tuwape ushirikiano watendaji wetu, ikiwezekana kwa kuwatambulisha watu ambao wanafanya au wanataka kupeleka mifugo yao minadani, ili tusikumbatie watu ambao ni wabadhirifu. Ninatambua kwa kupitia vikao mbalimbali vya Bunge tutaendelea kuangalia kuona kama kuna namna yoyote serikali inaweza kufanya. Serikali yetu ni sikivu, itaona kama kuna uhitaji wa kurudisha mihuri hiyo, lakini imeonekana wenye viti ambao sio waaminifu wamekuwa wakiandika mikataba hata ya uuzaji wa maeneo, eneo moja likaandikishwa hata zaidi ya mara 3. Ndio maana changamoto hiyo ilipelekea serikali na yenyewe kuona kwamba tuwapumzishe wenye viti wetu.